Father Lord, we come to you this morning. Nakushukuru sana kwa kuishi kwa mtaa Roysambu. Dear Lord. El Shaddai, mbona wa mabwana, mbona wa vita, mfalme wa ajabu, jiwe lilisoisha. Na Mordekai Mungu babu muonekanie. Nakushukuru linipatia yeye jota kama nilikuwa nataka Pascal. Mungu ataona sikia naitwa itabidi nimeenda. Na mmoja wetu atalala. Lakini si wewe.